Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa ni Dominika ya sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa ulimwengu. Ni sherehe ambayo inafunga mwaka C wa kanisa na kuweza kukaribisha mwaka A wa kanisa. Somo la kwanza ni la kitabu cha pili cha Samueli, sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 3. Somo la pili ni la waraka wa mtume Paulo kwa Wakolosai, sura ya kwanza aya ya 11 hadi aya ya 20. Somo la tatu ni la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 23 aya ya 35 hadi aya ya 43. Tusikilize Injili takatifu. Watu walisimama wakimtazama Yesu. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha, wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu, mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu? Nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu. Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Injili ya Bwana. Wapendwa wana wa Mungu, sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa ulimwengu, hufunga mwaka wa kanisa. Na kwa maana hiyo, Dominika ijayo itakuwa ni Dominika ya kwanza ya Majilio. Na ndio tutakuwa tumeanza mwaka mpya wa kanisa. Na hapa tunafunga mwaka C wa kanisa, na mwaka mpya ambao tunaukaribisha ni mwaka A wa kanisa. Sherehe ya Kristo mfalme ilianzishwa mwaka 1925 na Papa Pio wa 11. Ilikuwa ikisherekewa mwishoni mwa mwezi wa 10. Hivyo mwezi huo ulijulikana kama mwezi wa Yesu Kristo mfalme. Katika kipindi hicho Papa Pio wa 11 alitaka kulikumbusha kanisa kwamba katika kutafuta heshima na uaminifu kwenye maisha yetu, kilele cha utiifu wetu kielekezwe kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe lengo kuu lilikuwa ni kuyakumbusha mataifa yote, viongozi na watawala wao na watu wote kwa ujumla kuwa Kristo ndiye mfalme wa mbingu na dunia. Hii ni kwa sababu watawala na hata watu binafsi kipindi hicho waliweka kando utawala wa Kristo na kujifanyia mambo bila kutambua kuwa madaraka yote yametoka kwa Kristo, ambaye tunamzungumzia kwa namna ya msalaba katika kujitoa kwake sadaka. Huo ndio ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ambavyo tumeona, anwani iliyoandikwa imeandikwa juu ya msalaba ambao alikuwa ametundikwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe watawala, wafalme, kwa maraisi na watu wa kawaida walidiriki hata kudai jina la Yesu au jina la Mungu lisitajwe katika katiba zao, mabunge yao na katika mikutano.
walitaka kujifanya kuwa wao ndio wafalme wa dunia hii. Kumbe Baba Mtakatifu Pio wa 11 kwa kuanzisha sherehe hii ya Kristo Mfalme anawakumbusha kuwa Kristo ndiye mfalme na ya kwamba wanapaswa kuongozwa na kutawaliwa na Kristo katika kutimiza majukumu yao. Tunaposikia neno mfalme, nadhani wengi wetu tunapata picha ya kuwa ni mtu mwenye himaya, mtu mwenye mamlaka, mtu anayetumikiwa na hata wakati mwingine kuogopwa na watu anaowatawala katika himaya yake. Ni mtu mwenye nguvu za kijeshi, ni mtu anayewaongoza watu wake katika kuwashughulikia hata maadui zao ipasavyo, hususani katika masuala ya vita. Nakuta mfalme huyo ndiye anayewaongoza watu wake katika kupambana ili wapate kushinda vile vita. Ukienda katika swala la kimavazi, ni kwamba utamkuta huyu mfalme, picha inayotujia ni mtu asiyekuwa na mavazi ya kawaida. Badala yake unakuta ni mtu mwenye kuvaa taji ya dhahabu na vitu vingine vya thamani, nguo maridadi, na mwenye kuketi kwenye kiti chenye nakshi nzuri. Huo ndio muonekano wa wafalme wa dunia. Bwana wetu Yesu Kristo ni mfalme, lakini mwenye utofauti na wafalme wengine. Angalia yeye alipokuwa msalabani. Alipokuwa msalabani, na ndipo ambapo alitangazwa kuwa huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa amevaa taji ya miiba kichwani badala ya taji ya dhahabu. Alikuwa ameketishwa kwenye mti wa msalaba badala ya kuketi kwenye kiti chenye nakshi nzuri. Alikuwa amevuliwa nguo badala ya kuvaa nguo maridadi za kifalme. Yeye ana nguvu za kimungu badala ya kuwa na kutegemea nguvu za kijeshi. Na yeye anawapenda watu wake badala ya kutaka kuogopwa na kujitoa sadaka. Katika kujitoa huko sadaka, yeye hakupenda kwamba ajihurumie au kujijali nafsi yake, bali alitoa hiyo sadaka kwa ajili ya huruma yake kwa wanadamu. Kumbe utofauti huu wa ufalme wa Kristo machoni pa mwanadamu, Yesu anaonekana kama mdhaifu au ni mpweke pale anapotundikwa msalabani, kiasi cha kudharauliwa na kufanyiwa mzaha na dhihaka. Kiuhalisia, Yesu hayupo katika hali ya udhaifu, bali yupo katika uimara wake usiochunguzika. Vile vile, Bwana wetu Yesu Kristo hayupo katika hali ya upweke kama ambavyo tunadhani, bali ni mfariji, mkarimu na mwenye huruma kwa mwanadamu huyu ambaye ameanguka katika hali ya dhambi, ambaye lengo lake ni kutaka kumwokoa katika hali ya dhambi ili apate kuokolewa. Anamsamehe mwanadamu dhambi zake na kumpa uzima wa milele na kuingia katika ufalme wake. Huu ndio ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hili ndio jukumu lake yeye kama mfalme. Ni mwanadamu aliye mnyenyekevu mwenye kupata neema hii, kwa kuwa huyu mwanadamu atakuwa anatambua udhaifu wake na kuomba toba na msamaha kwa Mungu ili ayapiaishe maisha yake kama alivyofanya mmoja wa wale wahalifu tuliosikia katika Injili takatifu. Huyu mhalifu wa pili ambaye alimkemea mwenzake na kusema, wewe humuogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Nayo ni haki yetu sisi, kwa kuwa sisi tunapokea malipo tuliyostahili kutokana na matendo yetu tuliyoyatenda. Na mwisho wa siku anamwomba Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Huyu mtu anaonyesha imani aliyonayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na anamtambua kwamba Yesu Kristo ni nani, kiasi kwamba anatambua kwamba yeye kile anachokipata ni kutokana na uovu alioutenda.
na mwisho wa siku anategemea huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo ili apate kumkumbuka atakapoingia katika ufalme wake. Kumbe ndugu zangu, mwisho wa siku, licha ya ujeuri tunaokuwa nao, licha ya kiburi tunachokuwa nacho, licha ya majivuno tunayokuwa nayo, licha ya ubabe tunaokuwa nao, licha ya uonevu tunaokuwa nao, licha ya wivu tulio nao, licha ya uchu wa madaraka tunaokuwa nao, na mambo mengine mengi tunayotamba nayo, hatima yake ni kurudi kwenye msalaba uliopewa hadhi ya kupatikana kwa wokovu wa mwanadamu, ingawa mwanzoni ulitumika kama njia mojawapo ya kutoa adhabu kwa wahalifu. Ndugu zangu, msalaba umekuwa ni hospitali kwetu. Msalaba umekuwa ni daraja. Msalaba umekuwa nuru. Msalaba umekuwa shule ya kujifunza kuhusu ukweli na msamaha wa Mungu. Msalaba umekuwa ni upanga wa kujilinda dhidi ya shetani na mitego yake. Na msalaba umekuwa ni mahali ambapo kila mwanadamu hukutana na Kristo. Hivyo, ndugu zangu, ufalme wa Yesu unaoonyeshwa katika utayari wake wa kuubeba msalaba ni kufanya kuwa mahali pa neema na matumaini kwetu sisi na watu wengine. Anaendelea kufanya hivyo katika maisha yetu hata kwa mwaka unaokuja ambao tunatarajia kupokea mwaka mpya wa kanisa. Kwa kuwa utawala Bwana wetu Yesu Kristo, na Yesu Kristo mwenyewe anaeleza kwamba hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Rejea Injili ya Mathayo sura 20 aya 28. Haya ndiyo yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kuyafanya, na huu ndio utawala wake kwetu sisi wanadamu. Na ndio maana anaitwa mfalme wa amani. Hivyo ndugu zangu, tujitahidi. Tumruhusu huyu mfalme wa amani Bwana wetu Yesu Kristo atawale familia zetu, atawale maneno yetu na atawale matendo yetu ya kila siku, ili siku zote kila ambacho tutakuwa tukifanya kwa kadiri ya mwongozo na maelekezo ya huyu mtawala wetu wa amani. Hivyo tunawaombea wale wote ambao parokia zao, majimbo yao, vigango vyao na jumuiya zao zimebeba hili jina la Bwana wetu Yesu Kristo mfalme, ili siku zote wapate kutambua utawala huu wa Bwana wetu Yesu Kristo na kuweza kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku na kuweza kudhihirisha maisha yao kupitia kile ambacho wameagizwa kukitenda kwa sakramenti ya ubatizo katika zile kazi tatu, yani unabii, ukuhani na ufalme. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Na ufalme